Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongela anatoa taarifa rasmi ya kuwasili Arusha kwa viongozi hawa kuu mbele ya waandishi wa habari. Tunategemea leo tarehe 18 kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pia tunategemea shiriki mkutano huu. Tunategemea kumpokea Mheshimiwa Dkt.Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi wa kikao hiki. Lakini kwa nafasi ya upendeleo, Mheshimiwa Rais atakuwa na shughuli zingine kwa siku mbili zijazo. Tarehe 20 atakuwa na ratiba binafsi ya kiofisi, lakini tarehe 21 kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania litakuwa na mkutano wake mkuu, na mkutano huu utakuwa vile vile wa maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa nchini kwetu, utakaofanyika kwenye chuo kikuu cha Makumira. Kamati ya jukwaa la watendaji wakuu wa taasisi za umma wametaja kauli mbiu ya mkutano huo kuwa mwelekeo mpya wa usimamizi uendeshaji wa taasisi za umma kwa matokeo chanya katika kukuza uchumi wa taifa. Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wakuu wa kitaifa watatupa kwanza maono yao na expectation zao kutoka kwetu sisi viongozi wa taasisi hizi za umma. Na lengo ni reform, kwamba lazima tureform taasisi zetu ziweze kuwa na uzalishaji ulio mzuri, ziweze kuwa na tija, ziweze kuzalisha faida. Na hatuwezi kujitenga na jiografia na hali ya mabadiliko ya dunia, lazima na sisi kama wakuu wa taasisi na taasisi tunazosimamia tupo tayari kuenda sambamba na mabadiliko ya dunia pamoja na mwelekeo wa nchi yetu. Tunawakaribisha wote ya kwamba maandalizi ya ukumbi, teknolojia zitakazotumika katika mikutano, shughuli zingine zote za ndani ya ukumbi zinaelekea katika hatua za mwisho. Lakini kumbi zetu zote ziko tayari kuweza kuwapokea wageni wote watakaofika hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William, Watumaini TV.